You know? Yeah. Karibu, karibu kete. Santi, ofisi kwa nakavi zuri. Nashukuru. This is the best office, by the way. Ah. Kitu principal amenishindia ni maua moja yenye anekanga hapa. Otherwise, lakini yako iko tu pia sawa. Iko sawa. Uko na hadi nini ya earth. Umetravel kokote. Hapa ndo nataka kuenda hapa. Na nitaka kuingia Minnesota nitulie kidogo hii Christmas. Oh, wale. That's nice. Oh, so you are like umetravel vizuri sana. Ah, mimi nimetravel. Hey. Juzi nilikuwa Burundi. Nasi mdini. Niko tu hapa. No. Actually, I think we can be friends. Hii walimu yangu na camouflage tu ndani. Una camouflage. Nikifanya biashara zingine. Na, by the way, Mr. Principal, nini mbaya na yeye na dress yako? Mimi hata sijui. Oh. Like tunapita na yeye leo kwa nini kwa corridor ananiongelesha vibaya sijui my dressing code. This that. Unajua aelewi. He's old, bana. Like easy time yake. This is the new age. Unajua hii mambo akitaka uvae kama sasa kama sijui nani. Sasa nikae kama Wa, wanaume huku tutakuwa entertained na nani? Exactly. Unaona hata hawajali juu yeye. Maisha yake inaenda tu sijui aje. So, unaona on duty, unajua kio on duty na mimi, it is okay. Hawa vijana hawa nagonga-gonga mangoto, sawa. Na wanatulia, tunakuwa na ample time. Unaona wakiniona? Kila mtu anavunjika. Araka sana. Anavunjika. Oh, that's nice. Hii ni respect they have. Wanakuheshimu. Tena sana. I love that, by the way. I love that. Umesikia kuna katrip tunaenda. Oh, nimesikia. Niliona wametuma kwa group. Sasa huo umepanga aje? Si tunaenda tu. Unajua hii ni trip ya walimu. Unajua what happens kati ya walimu inabaki kwa walimu. Hiyo nimesikia. But since mimi naona walimu wote wananiogopa hapa na hawana ile nguvu ya kukuapproach. Sasa mimi naona si tuende na wewe you be my. Unaelewa? Sasa lakini mimi mama kubwa roho. Mimi sina atio nini upita hivi. Mimi nimefungua roho nikakwambia si tuende. Lakini sasa unaona mimi venye unaniona hivi. Nakuona. Uko na nini? Yako ni convince. Unajua hizi hela hivyo tu for. Siwezi ruhusu mweke tutanunua kanjugu hivi. Nini soda hii mali. I mean me I'm an expensive woman. Expensive. Unamaanisha nini sasa madam? Njugu ah. Hapo kidogo tricky. Unataka pombe? Mimi sikunywangi. Ah si pombe hata mimi sikunywi pombe. Soda ni sawa. Soft life. Soft life. Unaelewa? Mimi mwenyewe ni soft life ambassador. Wewe ni walking soft life. Mimi ni walking soft. Sasa hata mimi, I'm a soft baby girl. Sipendi shida. Wow, pia walimu wanakuanga baby girl. Why not? Sikuwa najua. Why not? So, kinengeli visi unaona? Naona. Unaona? Tu unataka aje madam. Don't make my life hard. Sasa. Mimi nakutaka. Hakuna haja nipige at you kwa bush nini. Mimi nakwambia madam nakutaka. Sasa si niliona. Uliongezewa mshahara last month. Yes. Sasa tunaweza tumia wote. Mshahara ni bibi mama. Sasa kuna ingine. Sasa kwa nini bibi mama anakula pesa yote? Enjoy yourself. Madam, unaona? This what anyway. Pesa yako yote. Wewe unafanya kazi and you don't enjoy your own money. Why? Sasa wewe ni daktari. This what anyway. Sasa mbona unani? Why are you treating me wrong? Na wewe si daktari. Get it? Basi naona ni kama kila mtu ataenda kusikia yake. Wow. Sasa madam mwanga madharau tena. Apana si nime umesema hujiwezi. Najua ni Mr. Rogers anakuchanganya. Mr. Rogers ana kitu. Mr. Rogers akona gari. Wewe mapi yako? Mimi gari yangu iko garage. Inafanya nini garage? Sio unafaa kuitumia mama. Si hiyo ni hospitali ya magari. Mseni kama hata tunasaidiana hapa umeniita hapa tukuniwestia time. Madam, you are so hard. Demand yako iko huko juu na wewe ni mwalimu. Wewe si ati wewe ni sniper. Acha nikwambie. Wewe ni mwalimu tu unafunza vijana. Sikiza. Na wewe pia ni mwalimu unafunza nani? That's right. That's so kama huwezi fika bei yangu huko nje utasurvive kweli? Na leo umeniita tu hapa kuniwestia time. Madam, ndio. Nataka tuende tupige vicharati huko hivi. My dear, kama huwezi ni afford basi usherehe tutapiga peke yako ama na hiyo baby mama. Nataka tuende Mombasa tupige usherehe. Ai weka huko. Madam. Wow. Yaani mpaka hadi siku hizi campus inatoa watu wa sherehe. Shindwe pepo.